akajenga nyumba, mke wako yuko wapi? Sikuja, mama. Akajenga nyumba. Wewe nakujua. Akajenga nyumba. Huyu ni wakule kwetu. Ana alama akuya kwetu ni Mesika Muthee. Sasa hawa wanajua hiyo. Sasa wakajenga nyumba. All of a sudden nyumba. Nini, what happened? Ni nini kilifanyika? Iliisha ama haijaisha? Nyumba iliisha. Hey. Niliuza gari yangu personal ile nimalizie hiyo nyumba. Na tukaenda tukakaa nyumbani na biashara ikaisha. Nyumba ilipoisha tu. Ilipoisha tu. Iliisha nikakosa pesa ya kuweka rufi ya ile ceiling. Ceiling. Sasa mimi kazi naona imeisha, nikaona kuna haja gani nikae niishi na gari. Na sina ya ukauza. Nikauza hata hiyo gari yangu personal. Okay, sasa tuko na vitu mbili hapa. Sababu huyu tulikuwa naye tukinunua hii kiwanja. Jusi aliniletea tubusi twake akauza. Sasa kuna nikasema either ufanye biashara ama hii kagari. Kagari kako wapi? Ndio hiyo. Ndio hiyo. Kwa nini kuna mtu ndani? Oh, ni kuitoa. Sasa unataka hiyo ama unataka hii pesa? Mama. Pesa. Mzee. Biashara, pesa. Ah! Woo! Woo! Na kamufuko ni hiyo. Weka. Weka. Hey. Jesus. Eda. Eda ukae.